Mimi nataka kuwajulisha, iko nchi nyingi zimekuwa na utawala wa kimababu. Kule Sudan kulikuwa na Bashir na alikuwa na nguvu nyingi za bunduki. Aliondolewa na wananchi. Kule Misri kulikuwa na utawala wa kimababu. Wakiwa na hizo bunduki zote wakaondolewa na wananchi. Mimi nataka kusema Kenya ni yetu zote, tuheshimiane na tufungue saba. Kwanza ni kuteremusha bei ya chakula. Ukisafanya kuleta gharama ya maisha chini, pili ni kufungua nini? Haki yetu ijulikane. Kama mkate ni yako, sisi tutakwambia enda na mkate yako. Lakini hata Mungu anajua mkate ilikuwa ni ya Raila Amolo Odinga. Mimi namuomba tushikane pamoja, lakini hatutakubalia haki zetu kukaliwa. Kuwa mtu wa amani sio kuwa mtu hana nguvu. Watu angalie waone wii umati wote wajue tuko na nguvu. Bila kupoteza wakati.